Nimekaa hapa nimetulia, lakini mwenye macho hambiwi tazama. Ile bimu katika hii nyumba, ule designer alidesign aje, alifikiria aje, kusema ukweli. Inaweza bomoka anytime, inaweza promokea watu. Ile nyumba isiongelelewe hapa, mambo ya kujenga nyumba usiongelelewe hapa, asiongelelewe mambo ya mjengo hapa. Kama una kazi, ambia serikali kupee kazi. Kazi niko naye. Nitakufinya. Finya. Nitakufinya. Finya.